Hangari, usinajua tena ile lugha yetu ushisahau. Ah, wengine wanakuja paka tano. Hapa zina. Hapa zina tanga. Wanaenda tu wewe. Unataka ngapi hapa? Hapa. Unayotaka sasa tunataka. Mazungumzo ya Kijerumani. Kijerumani kingereza. Kingereza na nini? Masai ndio. Bas. Yes, bwana. Kingereza na Kiswahili. Sasa wewe hapa ni Kiingereza. Sasa ndio hadi hapo. Naam. Kwanza ki anazungumza na kwenye Spanish kwa sababu. When he says hello. Hello! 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 Hello, Muzungu! Hello! Hello, Waswahili! Hello, Bwana! Habari gani? Nzuri sana! Asante sana! Karibu! Hakuna na matata! Aya! Anazama tena halo Muzungu! Anasema tena habari gani? Anasema tena nzuri salama huwe. Anasema tena mnakaribisha. Tena Muzungu. Tena Muzungu. Welcome. Welcome. Welcome Zanzibar. Hakuna matata bwana. Yeah. No problem. No problem Zanzibar, hakuna matata. Oi. Oi, bwana. Oi. Oi. Anadama jana welcome Zanzibar. Hakuna jana na matata bwana, no problem. Yeah, no problem. Tena Zanzibar, tena Zanzibar. Hakuna matata. Nani huyo aliyesema kama tuluti si nyama alipopatikana watu wakanyanganyana tena kukaribia tena kukaribia kutu Zanzibar, hakuna matata, no problem. No problem. Yeah, bwana. Oya bwana. Anasema jana mutalala wapi? Mutalala wapi? Anasema jana mutalala wapi na hoteli mutalala? Anasema jana na bichi mtakoga. Hakuna matata. Na bichi mtakoga, hakuna matata. No problem. Tena Zanzibar. Tena Zanzibar. Hakuna matata. Oya bwana we. Sava. Sava, sava. Anasema tena sava. Sava, sava. Sava, sava. Anasema tena sava ni mwanami. Anasema tena bonjour, bonjour. Bonjour. Anasema tena Zanzibar. Hakuna matata, hakuna matata. Yeah. Bad problem. Tena Zanzibar. Tena Zanzibar. Hakuna matata. C'est bien. On est très bien. Oh. Le pitani. Hola. Eh, haina shida kwa sababu picha nitukuliwa juu hamia hampatikana. Hola. Hola. Karibu. Que tal? Muy bien. Anasema bienvenido. Grafe. Da, da, tena bienvenido, bienvenido, tena gracias Zanzibar, hakuna matata. Ah, da, tena no problema, tena Zanzibar, tena Zanzibar, hakuna matata. Hola, que tal? Muy bien, gracias. Amigo, hello. Hello. Amigo, amica, amici. Ah, da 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 da. Grazie, siamo qui. Amico, amica, amici. Voi.
ya bwana we. Ah, atema no, noche, noche problema. Ah, no problema. It's very hard. Nadema ya bwana. Hello. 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 Hakuna. Look. Oh. Hakuna. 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 Yeah, that's butterfly, aka pilango. Aina shida. Uko ngapi? Basi hayo. Natosha. Hello! Karim sana. Sata flye buena. Hanga. Ah. Now he's going to dance. Sata flye. Hanga. Ah. Sata tenanga riwa kanziba. Ah. Sata flye. Ah. Sata flye buena. Butterfly, and he is a good one. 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 He is a good Jambo. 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 Bwana. Jambo. Bwana. Habari gani. Habari gani. Hakuna matata. Woo! Jambo. Woo! Jambo. See? I can't believe it. Oh, jambo. Jambo. Yeah, jambo, bueno. Madam Nazo Taukato.